kuketi. Mwenyeji wetu, mjumbe wa Lang'ata, kijana wetu ambaye tunamheshimu na kumtambua na kumpenda, Jalash, Mheshimiwa Jalango, Mama County Staspasari, wabunge wote ambaye walifika hapa wenye kupanga hii maneno mzuri, akina mama hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wamama wa Lang'ata hoi. Wamama hai. Na mumeng'ara vizuri. Naona mumejipamba vizuri. Sisi tumefurahi sana sana kufika hapa. Nikija kumwakilisha mdosi wangu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye ni rafiki wa mheshimiwa wenu Jalango, ambaye yako katika nchi ya Zimbabwe katika ziara za kikazi, na akaniambia nikuje hapa nimwakilishe, na akanituma na salamu nyingi sana. Mumepokea? Mumepokea? Mimi katika uongozi wangu nimeweka akina mama mbele. Na Jalash alipomwambia rais ni mambo ya kina mama, na rais akanituma nimwakilishe kwa sababu amesafiri. Niliposikia ni mambo ya kina mama, karibu ninaenda na viatu. Nikiuliza asubuhi itafika saa ngapi? Wale wote sisi watu ya kuchaguliwa ni wale tu hawana habari. Wale wako na habari kamili, washa mkutasari. Habari gani? Ukijipanga na akina mama, mambo yako iko sawa. Sababu uzuri ya akina mama, hawataki ukora, hawana uongo. Wakikupenda, wamekupenda. Wakikukataa, utembee. Si ndio? Tena hawa wanakuweka kwa roho. Wakishaweka wewe hapa, kutoa wewe hapo ni kibarua. Si ndio? Mimi niseme huyu Jalango ndio mjumbe wa rais wetu hapa Lang'ata. Makao ya rais wetu ya kibinafsi iko katika Lang'ata. Mimi mwenyewe makao yangu kibinafsi iko Lang'ata. Makao yangu rasmi iko Lang'ata. Kwa hivyo mjumbe wa rais wa Kenya, mjumbe wa deputy president ni huyu Jalash. Sasa sisi tumeitwa hapa na mbunge wetu, tumekuja kwa sababu ukiitwa na mjumbe si lazima ukuje. So I'm here as a constituent, na nimemwakilisha rais kama constituent wa Lang'ata. Kwa hivyo sisi tunajua tukiwa na rais, ukisaidia akina mama umesaidia jamii. Ukisaidia mama, watoto wamesaidika. Mzee hata kama amepotea kidogo anakulia tu hapo katikati. Si ndio? Hata sisi siku tunapeananga chakula ya msaada, saa nyingine tukienda tukute watu ni wengi kabla labda haitatosha, tunasema kwanza panga akina mama wapate chakula. Hata wazee na vijana wakikosa wataipata nyumbani. Ingine ukipatia wazee na vijana inaweza kufika ama ikose kufika. Si iko namna hiyo? So we have come kwa sababu tukitaka kujenga jamii, tukijanga kujenga taifa letu ni kujenga wamama. Kwa hivyo Jalash ametuambia muko na programs na projects ya vikundi hizi, na tumekuja kusaidia nyinyi na ile pesa tuko naye pamoja nao wajumbe, muongeze na zile mko nazo, mpanue biashara. Na hii Nairobi ni pahali ya biashara, hakuna mashamba. Si kama huko kwetu Nyeri. Sasa hapa kila kitu ni ya kununuliwa. Sasa unajua pale kwangu nyumbani Nyeri, ukikaa kama unataka nyanya unachukua kwa jirani. Ukitaka maziwa, ukisikia ng'ombe unachukua.
kuku ikitaga yai inapiga kelele unasema aenda kwa jirani leta yai. Sasa hapa Nairobi kila kitu ya kununuli. So hii ni shamba la biashara. Na kwa hivyo akina mama mimi napongeza nyinyi kwa mambo ya biashara. Mufanye biashara. Mupanue biashara zenu. Na sisi tutaunga nyinyi mkono. Huyu mjumbe wenu alimtoa rafiki wetu sana Nixon Korel ambaye alikuwa ni rafiki yangu hata wa leo rafiki yangu ya dhati na rafiki wa rais. Tulikuwa tumehuzunika sana mtu wetu ametolewa. Sasa tukauliza sasa sisi nani atakuwa mjumbe wetu sasa? Ni kijana hii ya ODM hii. Sasa tukakaa lakini ya Mungu ni mengi huenda ikawa. Nyinyi mlichagua kiongozi ambaye ako na sera, ako na mipango, ako na maono. Na rais wetu amekuja kumpenda huyu kijana. Na mimi nimempenda huyu kijana zaidi. Kwa sababu ako na mipango ya kazi. Anapenda watu yake. Ikifika kila siku hapo pale kwa rais. Akimkosa rais anakuja kwangu. Kwa mambo ya maendeleo ya Langata. Kukipatikana matanga watu wamelemewa anakuja kwangu. Ikiwa ni kubwa zaidi anaenda kwa rais. Sisi tukatosheka tukamtafutia Nixon Korel kazi ya PS. Huyu ndio tunafanya kazi na yeye. Tukasema ni ile inaitwa win-win situation. Nixon ako pale ni PS ni mtoto wetu. Huyu Jalash ni mtoto wetu ni mjumbe. Mimi nataka kumuomba kwa niaba ya rais muunge hii kijana mkono. Mtamuunga mkono? Akina mama mtamuombea? Mtamshikilia? Wacha wewe kijana nikuambie. Wewe Jalash. Sasa nikuambie wewe jipange na hii akina mama. Sawa. Hawa ndio watu hawa. Hawa wengine wanakuibia nini nini hawa. Wajipange na hawa watu. Wewe ukijipanga vizuri na hawa mama. Hiyo bunge utatolewa na uzee. Eh? Yeah. Kaa na hii akina mama. Ukijipanga na hii akina mama pia kaa karibu na rais wetu. Kaa hapo kwa rais, unatembea hapo unakaa karibu na rais. Ukitembea hapo ukiona kitu imeanguka unachukua unaletea hii watu. Kijipanga na hii akina mama na rais hata mimi kaa karibu na mimi. Si ndio? Akae karibu na mimi. Mimi najua mambo mbili tatu. Na mimi pia si mchoyo. Takuwa ni kipanga panga maneno yako pole pole tunatembea. Sisi ni wakaaji wa Nairobi. Mimi kama Rigathi Gachagua Deputy President makazi yangu iko hapa Nairobi. Nilijenga boma langu mwaka wa 1993 hapo Langata. Nimekaa hapo miaka yote. Biashara zangu zote siko hapa Nairobi. Majumba yangu ya kukodisha iko hapa Nairobi. Mimi ni stakeholder wa hii Nairobi. Na ndio tumeanza sasa kutaka kujua what is going in Nairobi. And I'm going to take keen interest of the political developments in this city. Kwa sababu Nairobi is the capital city of Kenya. It is a seat of government. It is a business center of Eastern Central Africa. Mambo ya Nairobi, rais na mimi, lazima tuhakikishe inaendelea sawa sawa. Na kwa hivyo mtakuwa sasa mtaanza kutuona Mheshimiwa Elachi vile umesema iko familia, nitakutuma na Esther Pasaris muende muwasaidie. Msaidie hiyo familia. Na tutaendelea kutembea hapa sote tukifanya maendeleo. We are going to take a keen interest in the welfare and the developments of this city and its leadership. Nairobi is too important to be left just like that. The president and I will take a keen interest what is going on so that tupangapanga in Nairobi to make sure Nairobi we restore the glory of the city in the sun. Tuhakikishe ya kwamba watu ya Nairobi wanapata huduma zile ambaye zinatakikana. And we are going to do that not because we are voters here, but we are stakeholders here. We have homes here. Watoto wetu wamezaliwa kwa hii city. Tumewalea hapa. Mali yetu yote iko kwa hii jiji. We are stakeholders of this city.
na mambo Nairobi kienda sawa sawa, even our sales we are happy. Tukiona haendi sawa sawa, lazima tutafanya kazi ya kurekebisha. Kwa hivyo nobody should worry ama audize ni nini why we have that interest. Is because we are stakeholders of this city and it is a seat of government, the capital city of Kenya, and all of us are stakeholders in this Nairobi. Na kwa hivyo tutakuwa tukiendelea pamoja, tunangangana. Pia niseme asanti kwa huyu Pasaris women rep mulichagua, muendelea kumunga mkono, mutaendelea kumunga mkono. Na sisi na rais tumesema uchaguzi uliisha, tutangojea ile uchaguzi itakuja huko. For now, kazi yetu ni maendeleo. Tutafanya kazi na kiongozi wowote, akuwe wa chama ile, akuwe wa chama hii, we don't